yatakuwa nitaweka vizuri kwa ruwaza yangu. Hiyo ni kionjo tu kidogo, pasta. Lakini nimesema niwache niseme mchana hivi ni watu waseme huyu ni mwingine ambaye ametuzungumzia maneno, lakini pia akasema hako kampeni. Kampeni haina, unajua kampeni ni njia nyingi sana. Hata ukienda kanisani uombe Mungu, uombe kwa nguvu, Mungu saidia, give me the desires of my heart. You are campaigning, are you not? Yes. So campaigns ziko kila wakati. Now, but for the time being, let us also appreciate that there will be divergence of views and opinions. Na tusiweke ile maoni tofauti iwe ndio italeta furugu katika nchi yetu ya Kenya. Tuhakikishe kuna amani. Hata kama watu wanatembea wakitoa maoni yao, watoe kwa njia ya amani. Msiende kuincite watu kati yule atumtaki, kwa hivyo huyo lazima tunyorosha na mawe, yule tunyorosha na rungu, huyo ni mishale, huyo ni mikuki. Tafadhalini, ikue tunafanya uamuzi kupitia fikra na kushawishwa. Kama mtu haja kushawishi, ni haki yako kusema you have not been convinced, you have not been persuaded, and then you will act accordingly. Hiyo ni haki yako, hakuna mtu anaweza kunyang'anya hiyo haki. With those few remarks,